Ezeni ise Sifuna, Secretary General kumukanda kwa ODM. Ezomu anambu kusuna ama bungoma anana. Baloma angabalibalu yase balonda, omuza akuli yunata, eze khorosina. Ezomu bukusuna mweze endumu kusuta. Mambo mawili peke yake mheshimiwa Raila Odinga. Sisi ambao ni vijana wa Mulembe tuliamua kukufuata wewe kwa kuangalia wewe ni mtu wa aina gani. Hatufuati mtu kwa sababu tulizaliwa na yeye. Tunataka viongozi ambao wako na maadili, viongozi ambao wako na msimamo na historia ya kupigania mambo ambayo ni ya haki Kenya hii. Hata kwetu tulizaliwa watoto watano. Haiwezekani leo mkuje kutafuta basketball player alafu mchukue ule mfupi zaidi kwa sababu ati mnasema ni ndugu yako. Unachukua mtu ambaye ana uwezo. Jambo la pili, mheshimiwa Raila, unajua hapa Western sisi hatufugi kuku, tunaishi na kuku. Kuna tofauti ya kufuga na kuishi nayo. Kufuga unaifungia pale, unapea chakula, wewe unaenda shughuli. Lakini kuku zetu tukitoka asubuhi kwenda kutafuta, pia hiyo inatoka. Mnakutana jioni kwa nyumba, si ndio? Sisi tunaishi na kuku. Na nataka kukuambia sisi tunaelewa kuku kuanzia iwe kifaranga mpaka iwe jogoo. Sio kila jogoo ikiwika ni asubuhi. Kuna zingine ambazo ni mgonjwa zinatahili zikatwe kichwa watu wakunywe supu. Ile jogoo ambaye sisi tutasikiliza hapa mkoa wa Magharibi ni mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.